wasichana wanakosewa na sisi, sisi wazee. Because wasichana na wasichana hawezi koseana, sisi wazee. Na kwa hivyo wale wanaharibu maisha ya watoto wetu, sidhani mimi ni jambo mzuri, sababu hawa watoto maisha yao inaharibika kupata mimba za mapema na maisha yao kubandilika. Chiefs na assistant chief, kuna wakati nilisema sababu tukipeleka wale tunapeleka kotini, naona kesi za zingine hatufaulu kwa sababu wale wangetoa ushahidi wanapotelea umuhimu. Na kile wanafanya ni negotiations. Nilisema wale wanasaidia negotiations, chief na assistant chief, ni uwezo wetu kuwatambua tuwastaki. Na sisi tutakustaki kama ni wewe ulihudumu hiyo mchana kwa sababu wewe ndio utaki apate haki yake. We have a very high number of defilement cases being reported in our sub-county. That is very wrong. And I tend to believe that is a case of collusion. The law should be followed. Anybody misbehaving with our young guys, we are not going to entertain the Kangaroo courts in the village. Stand, the law must be followed. And I want to appeal to our people. I want to appeal to wazees, to people wasichana wetu. Those are our future leaders. Those are our future nurses, future teachers. So they should not be divided.